Kwa hivyo endeni muombe kura na muambie vijana wetu hatutaki furugu. Baada ya kura bado tuko pamoja, si ni kweli? Na baada ya kura mwaka ujao, Mungu akipenda tutakuwa wapi? Hapa hapa. Si ni kweli? Kwa hivyo kura ni kugeuza, ni kutupatia break. Lakini si adui. We are not enemies. We are not enemies. Katika familia zetu, unaenda unakuta kuna wa protestanti. Si ni kweli? They are part of our families. We don't fight with them. We don't disagree with them. We are a family. Kwa hivyo hicho, ndicho nawaambia, usilete furugu. Na wale wanaoleta lugha ya kugawanya wananchi, au si marafiki. Kristo alileta umoja, si ni kweli? Shetani analeta mgawanyiko. Anybody bringing division and chaos is an agent of the devil. Kama vile kanisa imesisitiza, tuwe na uchaguzi wa amani. Uchaguzi wenye usiokuwa na madhara kama ya vita. Na nisisitize ya kwamba uchaguzi unaokuja ni wa vijana na kina mama. Ni juu yao. Kwa nini? Kwa sababu ndio wako na ile mashida mingi zaidi. Kwa hivyo wanatoa wito wajitokeze kwa wingi na wafanye siasa ya amani, wasisumbuane kama vile baba askofu wa diocese yetu ya Katoliki ya Machakos ametuambia kama viongozi. Na ndivyo umesikia na umeona bishop wetu Kingoo ameita wanasiasa wote mbele bila kuangalia chama ama kujali mahali unatoka, na akatubariki zi wote. Kile tunaomba kama viongozi ni moja tu. Tunaomba ya kwamba tukue na uchaguzi mwema, uchaguzi ambao ni wa amani, uchaguzi ambao utapatia viongozi ambao wanajali maslahi ya Wakenya.